tunataka yule mtu analipaleti desikate, watu wakule, wakunywe, tugawanye mkate. Nchi yetu inakuliwa na wageni, hamjui hivyo. Wazungu wanakula ile nchi. Tunasikia huko hata lifti wale wanauni, na ikipia theuni, thousands of acres. Weni, wakikuwa nakuwa jaa, Masai, Zaburu wanakuwa jaa. Munu amuogoi. Edeni kwa Mugabe, kama mmechido na kutawala, yukuwa they ask Mugabe how to rule a country. Mumeona Uhuru, when Uhuru had cases in the Hague, the man hired the white people, because white people was blind. Lawyer wa Uhuru na Ruto wa white people, because white people was smart. The IQ and the mentality of black Africans is just above a nape. Hawa na nyani, munaona si the nyani, yata nyani na akili sababu, they don't kill the ya kids, they don't kill the ya kids. Wanaiba chakula, wanalisha watoto, wetu tunaua. Unasema Uhuru ni kiongozi, kuongozi wa mafi, ghasia, nyani, takataka. Like yesterday, look how they killed the youth in Eastleigh. We are well informed. We are woken up. Tuko bali sana mkituona. We live so many kilometers far away from home. But we are well, we keep an eye of what is happening, taking place every minute, every day in Kenya. Yesterday, we saw how these flying squad dogs, thugs, shot youth, young men. We cannot allow policemen, a criminal policeman who hires the young guns to the youth. When they collide, they go and they shoot these people. You cannot allow police to become judges, magistrates, executioners, and the arresters. We cannot allow that. We have seen even in countries where there are terrorists. Terrorists are there in Germany, are attacking France, attacking England. We have never seen them being shot that way. They are arrested because police are, their job is to arrest, take to the court, leave it to the judges and the magistrates. But in Kenya, we saw yesterday a police shooting people who are already lying on the ground. 35 magazine, we saw the man with a lead T-shirt, a dog, a police dog, killing innocent people. Because they were innocent, because the law says in any country that understands the law, respect the law, one has to be taken to court of law. But we cannot allow police to just kill people too indiscriminately, at random. This cannot happen, because tomorrow they will see your son, your daughter, and shoot him. Why don't we see them shooting Luto's sons, Uhuru's sons, or Waiguru's sons? Wanaua tu watoto wa maskini. Hatutaki wizi kama ile ya Waiguru. Na Waiguru wakiiba munaigia Kirinyaga. Oh, tukwenda onewe governor, tukwenda governor. Governor wa mafi, Waiguru ni mtu wa kuhanga. Tuchukue hiyo serikali ione vile tunafuga maisha. Maisha na kazi gumu na kufia huko jela. Sasa huko Kirinyaga, oh, tukwenda tukutongolio ni muichi. Governor huyu yako umwega muno tumutue governor. Ghasia nyinyi takataka. Look our prison system. Go to women prison in Rangata and see. Children are suffering there with their mothers in prison. Every prison woman in Kenya is impregnated. Police askari wa jela wamelala nao, wanawa rape, wote wanapata mimba. In Uhuru's Kenya, in Ruto's Kenya, na waka wako jela wananjisi kwa gufu, wote wako na mimba. Wakisa wanazaa huko jela. Now you are jailing innocent children and their mothers. Tutawatoa. Tukichukua power tunawatoa mara moja. They were na tuwa compensate, walipo pesa mingi sana. We have never heard even Christians talking about evils, atrocities being committed against the peaceful and the innocent people of Kenya. We have never heard. Where are the revolutionaries? Where are the leftists in Kenya? Where are the human rights in Kenya? Wakina koizu wako api hawa nyani?
walikuwa loe wanaongea hivi wanapewa asylum ati wanapigania uhuru. Wapi akina Mwandawiro? Mwaga. Wako wapi akina Onyo? Oronyago, mko wapi? Gogi, Professor Gogi, Mainda Kihoro. Wanyere Kihoro. Mko wapi? Tokeni, Matiba, Lubia. Come up. Kenya is going to the dogs. Or Kenya has gone to the dogs. Come up. Liberate the Kenyan people. We want to fully a full revolution. I challenge the leadership of Jomo Kenyatta, a traitor who took over Kenya leadership. Mchana naongea papa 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 na mdanganya you to talk of honey, sweet. Usiku nakibia kwa makaburu, settlers, kina Lord Dalamia na wengineo. Anawaambia, oh, mimi, I am a traitor, lakini nikiingia kule, lazima niongee radical ili wale watu wasiniue, wasigundue mimi ni kiongozi na wausa. Believe me, ask yourself, Uhuru was born when his father was in detention. Kenyatta was not in detention. This will be for a history for the other day. Kenyatta lived in Europe wakiwa na Bill Koinange, akiuza maziwa huku akiuza kwa wasugu, na kufuatafuata mabibi za wasugu, naona maganda wale alisaa huku. Kurudi Kenya because the person knew how to speak good English, na anajua ubuabunua ziwiri Kikuyu kaniness, akapewa serikali. Watu kama Kemathi who fought for this country, you don't hear them. They were hanged because don't Field macho dead and Kemathi could not compromise. Hageusa ndio akachija sababu alikataa ku compromise. Watu kama General China wakausa. China akakamatwa akachikwa, akafungwa jela akawachwa. Akapewa national youth service. China died, General China died as director of Kenya Youth Service. Wao wanatembea na vijiko. Kijiko kama wajinga. Sababu China lionekana na akili. Kwa kuhami atapidua Kenyatta. Bilisi sababu diwa narani the security of Kenya even to this day. China akapeleko kwa youth service. Kule hawawezi pidua sirikani ni wajinga wa kijiko na kutumiwa. Yacho no youth service was founded and formed in 1964. Tangu leo, vijana tu wanatumiwa tu kujenga nichi kwa nalipo. First of all, when they were formed, the whole of 80th, the 70th, they were paid 20 Kenya shillings. Wakatumiwa yata, turubo, girigiri, wanatembea na vijiko za nini kama wajiga. Hakuna regime imekuja kuchenji. General China, akawekwa pale kama kigeregele hivi, kama efigi. Mkubwa wake alikuwa Griffin, mnamjua Griffin, the former Stanley Booth. Kwa hivyo, hii nchi tumekaliwa. China akafa. Generals wale walilete Uhuru, wale walipigania, wametoka Nyeri na Muranga. General Murioki, Kamotho, General Tanganyika waliuawa kama ubwa. General Karaba, hata watoto wake, akina Maina, they were pampas. Bidad Kagia yule alisimama, because that is the only last Kikuyu, wakweli wakuheshimiwa. Miaka yake yote amepigania hii nishi. Wamepigania hii nishi na baba ya Raila Odinga, mzee Jaramogi. Paka Kagia akafa. Wale jikuizi hakuna Kikuyu wa ata moja can be trusted. I think the remaining Kikuyu is only Mr. Gatia, whom Kenyan people can trust. Believe me, I can deliver you from the yokes of imperialism and of oppressors. Na mukule mukate. Believe me. I have been in asylum now for 35 years. And I study politics.